itabu kurlo niyo, ha, dubura hoana, wajawa rengwa we rumbiwa, wenda wanjia harmazi tuabia boku ya jara jimuhata. Ebonge yeti, iwasule darja iyo, garumbamu kumyezu mwa janli, umahaulu urshinde, rekapitalize, ha, alhamdulillah eze voti zibiri, ha, mwonoye konsidansa huna nyaswata Senegal. Ha, wala Senegal ukatralgende pandasla kumana nuwazungu, mwudu wakawu represente diplomatiki mabonzi. Ha, mitse de Maroc 78, basi ambasador wa Senegali daja kaundega wa aeroporo. Wakawu reporatu sonti pia. Yode tare hatu dasi na Senegali. Nyezi mwa jangia. Ema raiswa dunga pia wa mentene ze blaso hizo. Hata ije undaba ha. Senegali na Komore hamanti nzima. Malgeru kati distansingi uhule. Wana hatu walue mwa mwabiauni. Heli ware mwao. Heli wama Senegali wako. Mwenye mwenye konsidansi ya jiruka ya. Rifanya ze vote. Haa 14 janvier. Ba wafanye za hao. Haa. Le même année. Zibiri amena usalama, ah, Senegali wonfano, ebonge aboze voti uno. Zibiri, ah, tsamila ndabo, monila na kovrana, azira no skou jiri, shadu kana azira bla msomori, somao, zamba bani press, kahale basi on ouvre na armée campagne les vote. Che kazi hisa, basi ola ashindwa de wahandana kwenda hende ha a féliciter. Mi 2006 Wakatira shindo anga miyemenia, maskini. Tiparo hata mwakari shindo, shangar fanyao, mnabahimu, rekuru. Sabana mrete rekuru hiyo. Timpara, Abdul Wahabi, dakadrete tukabini wa sambi, timnego telefone. Sabati ufereshea, neze votizo. Mnyo danlewu zizigare, hena mna lazimu. Sabam tifanya rekuru. Na wende, izoromba mgunoka, enamna inui kenelele, hatari wasuli namna ukaleo prezida wa Komori do msungu wao. Zuri za jiri, alhamdulillah. Zijiri 2002, zijiri 2006, 2011, 2016, 2019, 2024. Gasi na deti ya mao, date ya mao le 26 ne. Basi bati na utale, haruma ukaya, mziwa angwa namba ukaya, mandamu tina bakibro hoti mandamu, mzangu mzawari na mrahemu. Wati na utale, amfikiri, amdo ufikiri njimdo mwanga laza internet. E kanga bonti mbili undrahu, zilona dati nzima ya investiture, basi bandwa marikani dasi. Shaza nti pia investiture yoto badili hana. Hakazi futika jabira ndugo jahuwa sifani, botu kama msio tartibu. Ngabo zilaba jauze nkodo wa wana hata wajoka ufanya ze voti. Kwa tujua wajua tifanya tunda hivi, na ziyoto la tunda hivi. Shaza ukale yunuga sina mahamengo mili naya. Rivete ne dati ya helo 26 me, kadu elifanya wa investiture. Yone malazumure shukuri. Mga jale wajujaba nwadunge, edati yoi kaya yone ma, yo ala mankuya wanisika entia hatu, ngeo haruma stabilite. Wange wanaruwa jirijuzi, banda ze voti, zitijelite na kamu wabenzi. Amulu karitanga nyesu ntipia, rehadisirke wazima, wange hawa tishezo hamba bupen, tishombo mufti, nga mambio wana maana washinda, ukanga mitayari rehadisi, regezo manarizi naka, zinza hatu sunti pia. Mira isi waho Komori pia, one vote, one vote. One voting wa 54%, harmatiji kombe 2% wa vote. Ngiabo ya wabakabu waho wajuka nalahu, ajwenda Bushina, hundi Tanzania, awa Komori. Mge haini mnunga na ya haki ya he, gina ne wajibu ya he hususwa. Izo rifanyao, ngarifanya wa yenti, kartujifanyia, kartufanya serse, wala kartufanya mkada, mkada, mkada. Sha garifanya ntika amitayari, amumrego ni mazahidi banu, kakawa tatamba tabu, hainu joka anza jere hadisi, hou mroa henti inu, ni maendele omema henti inu, na maudu ya kheri ya hoa na hatu, minga mitayari jere hadisi. Sha ezabira, nikizviri, abunga rinaru mainvestituri, rilali kawangu, marishefu zeta, maraisi wenji, hata nga wakanda jilali iketaba mti ijeba mti na bangwa humlazani. Enamne nti ya juli hana, basi haini mdu hatoka hanza ya aje. Haini mdu hatoka haba mjo kuja. Shari jari lalika unu majirani. Walu karibu nasa, kau kauja unu mamlugu yutu kili. Besi kwa josa mi, sha mdu jula Brazil, hau hali Marikani, hau hala Mexika, jahunu, ujuka hili waje, kaka jaringwa hili ya lazimu. Venga bishu kauja maraisi wenji, ila dhimu haila ne marulu niyo ya ukaini mti njema wa jenuwa urengwa mro ujibiwa ekawa jawarengwa nganzo yenema yori wa uniseyo
wajigwe na mnawarenga bunu kaya gazwe amani, ayoti pia wajiranu, watijitwe, shade kinyume wajifakari wa haja wanwaroa. Wengabo, tishozo amba mufti yoshele, ngamishwana hila na gara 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 gara. Hewe. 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 Mtuwaru ngozo, angabu mnogozi njini, mjoko bja mfanya intervasyon. Ngamitayari jere hadisi, zevotizi hisa, zideklare wa edu ya kamili wa sikubali, wa beha zebarua za uferesheya, mengabu na mdanzo wafanyi na hila, avyoti hila voti. Yo hila karohan kenti, kama kende ba mjoro haja milivetrefu kama wabenzi ujibu ujibu kenti. Shaba hainu, naritanganyihe rangaliye. Ebenge mingamu dofaniza fanyi haini mbuna regezo mana hae. Nganyuma lahoni, nganyumi jin, nganyuma bangweni. Ngamrauze karata, ngamishiawe zwambawa. Bange batike khiana. Batike khiana. Bangabo ndrabo, ngabo na khiana. Ndrabo, ndo samihilo, alhamdulillah, kautu ftafir. Shakhiana yunziru. Yunziru halisalisi. Bange kwezi, moja laze. Even my bire, you can carry in 6 minutes. However, some of the Tayarisha had to answer. You might be any Kaya, your name, Aku, what's now Fahari, they say, you the handadi, you come Girard Mintin, your Karkina, Mashev Data, Warar, Wani, Watsan, Wajeban, Wajua, Tukuzi, and Tiahatu, Wanga, and Tiahatu, that Tukuziwa, Geladmo, and Gazaman Aizu, there is Rasulisha Kamgabente, Abu Hamarasa, Idin Alfa Izim.